Kijana habari bwana? Safi, safi, salama. Shikamoo mzee. Marahaba. Hujambo bwana? Eh, sijambo, sijambo. Mzima eh? Eh, mzima wangu. Tanzania nchi ya amani bwana. Tanzania nchi ya amani sana sana. Unaona? Naona, naona. Alafu unajua bwana afika mara naweza paka kukaa kifua wazi bwana. Safi sana. Eh, mzee wangu. Kaida, kaida. Naona, naona. Vipi ulipiga kura? Kura nipiga. Naona, naona. Unajua bwana vijana nyinyi bwana mmeongeongea sana. Nimekuwa na maneno mengi akili kwenye kura. Sikuwaona. Kula mbona tulipiga? Naona, naona, naona. Lakini kwenye kuna amkutokea. Mmeongea sana, mmetweet huko, mmeongea sana hashtag zilikuwa nyingi kwenye kura. Amkutokea. Naona, naona, naona. Na naona hata sikubisha kile kwenye kura. Amkutokea. Kwa hiyo ni jana kiko inaona. Tunaongea yani kwenye kura yani naona, yani mimi naona. Kuona? Naona sana. Kwenye mlango wa kuona? Nimeona lakini amkuwa wengi. Naona. Labda ulikuwa upo hiyo sehemu. Labda ulikuwa umeshaondoka. Naona. Lakini vijana walikuwa hapo. Mimi na mimi nimeona mwenyewe. Niona makuwa wengi. Ngoja kwani kwani mzee wangu ulikuwa unaelekea wapi? Ah, nimekuja kumsalimia babako huko ndani bwana. Oh, dingi. Dingi yupo ndani. Babako nimekuja kumsalimia. Si ndio dingi yupo hivi ndani? Babako. Si ndio dingi yupo hivi ndichi. Naona, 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 naona. Dingi ndio baba. Dingi ndo baba. Na ndichi ndani. Naona, naona vijana bwana, naona vijana maendeleo bwana, naona. Safi sana. Jitahidi sana teknolojia hizo. Safi sana. Nitaidi. Niko kwa babako bwana. Poa, haina noma. Sasa nyingine bwana. Naona, naona, naona. Haina shida. Naona, naona, naona. Ona. Nenda. Kumbafu unaona nini mjinga wewe unakuja kunalivia siku.